Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language, na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kuweka picha katika web page zetu. Na hichi ni kipengele kingine cha image. Tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua kuhusiana na picha, namna gani ambavyo tunaweza tukaziweka, kuna element gani, kuna attribute gani ambazo zinatumika kuweza kuweka picha zetu katika web page zetu ambazo tunakuwa tunatengeneza. So leo katika video hii tutaanza kwa kuangalia ile element ambayo inatumika, tag ambayo inatumika kuwekea picha na kuona attribute muhimu za kwanza kuweza kuzizingatia unapoandika na kuweka hiyo element yako ya image. So moja kwa moja nipo katika editor yangu tayari, nipo katika folder langu tunalolitumia kuweza kufahamishana language hii ya HTML, na moja kwa moja nitakwenda kutengeneza folder. Hapa tutahitaji folder. Kama nilivyokuambia, hichi ni kipengele kingine, kwa acha tukitengenezee folder ambalo tutaliita image. So folder ili hapa la image. Then baada ya hapo, ndani ya hili folder la image tutengeneze faili moja ya kwanza ambayo tutaitumia leo, ambayo faili hii wacha tuiite img.html. Okay, ta click enter na tayari faili yetu hii hapa tumeshatengeneza. Lakini pia ndani ya hili folder la image wacha tutengeneze folder jingine ambalo folder hili tutaliita img nalo. Ta click enter, tayari tupo na hili folder. Lengo la hili folder la img ni kuweka zile picha zetu ambazo tunahitaji kwenda kuziweka katika web page zetu. So kama una picha zako tayari umeziandaa, unahitaji kuzitumia katika website yako, itakubidi uzitengenezee folder maalum ambazo itahifadhi hizo picha zote. Then utakapohitaji kuzitumia, just utakuwa unazivuta tu ile path ya hiyo image na kuweza kuitumia. Tutaenda kuona muda so mrefu namna gani ya kuweka hizo picha ambazo tumezihifadhi katika folder fulani katika web page zetu. So mimi nipo na picha mojawapo. Nikija katika kompyuta yangu hapa, nikija katika documents, kuna picha hii hapa ambayo nahitaji kwenda kuitumia, chips burger. Nita right click na nita copy hii picha. Okay, copy hapa kama unavyoona. Then baada ya hapo nitakuja katika folder langu la HTML course. Kumbuka nipo na folder langu ambalo nimelifungulia katika VS Code editor, huku unaloliona ni hili. Ukija katika file explorer linaonekana hivi, na hili ndio folder la image tulilotoka kulitengeneza muda so mrefu. Nikiingia humu ndani nakuta kuna lile folder la img, na pia niko na ile document yangu moja niliyotengeneza huku katika VS Code editor yangu tulipoweza kufanya hapa. Ndio hizi ambazo tunaziona huku katika window explorer. So hapa nikiingia ndani katika ile folder la img, hapa nina uwezo wa kuipaste ile picha na nikaweza kuiona huku katika editor yangu na nikaweza kuitumia. Lakini pia una uwezo wa kuipaste huku kwa kupitia katika Visual Studio Code. Labda nikufahamishe bora kwa kupitia huku katika VS Code editor, kwa sababu huku ni rahisi, kila mtu anajua jinsi ya kukopi na kupaste kitu fulani katika folder fulani ama sehemu fulani. Lakini VS Code editor pengine itakuwa ndio ngeni kwako namna ya kukopi na kupaste. So moja kwa moja nitapaste mimi ile picha. Kumbuka nimeikopi na sasa hivi ipo katika clipboard. Nitakuja hapa katika img, nita click kufungua ile folder langu, then nita control V keyboard shortcut ya kupaste. Hiyo ndio ambayo tunaitumia hapa. Itaniuliza hapa, are you sure you want to paste chipsburger.jpg, picha yangu ile niliyokopi hapa katika ile folder la img? Yes, paste. Kwa uta click hapa paste, na tayari hii hapa picha yangu naiona imedisplay katika editor yangu ya VS Code. Na hapa nikija katika folder langu la img naiona hii hapa jina la picha yangu na extension yake ambayo ni .jpg. Kwa tayari tumeshaweza kukopi picha na kuipaste hapa picha ambayo nahitaji kwenda kuitumia kukuoneshea namna gani ya kuweka image katika web page zetu. So nadhani umeweza kunielewa hapo. Kama kuna sehemu nimekuacha unaweza kuniambia katika comment na nikaweza kukuelewesha vizuri. Baada ya hapo, hata nikija katika file explorer yangu naiona picha hii hapa ipo hapa ndani ya folder langu la img. Kwa hiyo haina haja ya kupaste huku, na uwezo wa kupaste kule kule katika editor yako. So baada ya hapo, wacha nirudi hapa katika folder la image, then nije katika editor yangu. Nitakuja nitatengeneza skeleton yangu ya HTML kama kawaida, exclamation mark, click tab, na tayari imemaliza kama hivi.
na katika title nitaiita mimi image. Okay, save kama hivi. Then katika body leo tutakwenda kufahamishana ile syntax ama tag ambayo inatumika kuweza kuwekea image katika web page zetu. So hapa moja kwa moja nitatengeneza tag yenyewe inayotumika ni tag ya img. Okay, ndio tag ambayo inatumika ama element ya HTML inayotumika kuweza kuweka picha. Lakini haijitoshelezi hii. Lazima kutakuwa na attribute mbili kubwa. Attribute ya kwanza ni src, source unaweza kuita hivyo. Hii attribute hii ni muhimu sana, na isipokuwepo hii manake hapo hamna picha ambayo itakwenda kudisplay. Then kuna attribute nyingine tutaenda kuiona tutakapomaliza kufahamishana hii src. So utaandika src, click tab na nipata sawa sawa, double quotation. Ndani ya double quotation humu tunaandika sasa ile path yetu ya ile picha yetu tulipoiweka. Kama tumeiweka tunatumia relative URL path ama absolute path, basi unatakiwa uzingatie vitu hivyo. Kwa sisi picha yetu ipo hapa katika img chips. Okay, so nitakuja mimi hapa katika double quotation zangu mbili, ndani hapa nitaandika tu img, ndio jina la folder letu ili hapa. Then nitaweka /. Nilivyoweka tu / vinaniletea vitu vyote ambavyo vimo ndani ya hili folder la img. Okay, kwa hiyo hapa kuna picha yetu hii hapa, mimi nita-click tu hapa, tayari itakuwa imewekwa na extension yake ni .jpg. So baada ya hapo nitafunga. Then kama unavyoona hii element ama tag ya img hii haina closing tag. Kuna element ambazo zina open tag only, hazina closing tag. Hizo zinaitwa kama ni empty element. Okay, kwa unatakiwa ufahamu hivyo. Tumezoea kule tulipokuwa tunaweka link mfano ama listi, tunafungua ile tag yetu ya a na tunaifunga baada ya kuweza kuweka ile link text yetu. Lakini katika image just tunafungua tu, hakuna closing tag. Na hizi ndizo zinazoitwa empty element, ambayo inamaanisha haina closing tag. So nadhani umeweza kupata hiyo concept hapo. Baada hapa nitasave na nitakuja katika file explorer yangu. Nitakuja ndani ya image folder langu, then hii hapa ndio file yangu img. Kwa nita double click hii kuifungua katika browser yangu ya Chrome. Kama unavyoona imefunguka katika browser yangu ya Chrome, na picha yangu hii hapa ni kubwa sana, inaonekana kubwa sana. Kama unavyoona picha unaiona haswa imetengeneza hizi scroll bar mbili za vertical na horizontal, kwa vile picha ni kubwa sana. So hivi haitakiwi hii bar ya chini unayoiona ambayo unaipeleka hivi kuona picha yangu yote ilivyoenea katika hii web page yangu. Bar hii ya chini unapotengeneza website hii ni error. Haitakiwi website yako kuwa na hii bar ya chini. Kwa lazima uweke responsive iwe katika hali nzuri, na hii bar haihitajiki. So kuweza kurekebisha hii picha kuwa ndogo tutakuja kufahamishana katika video ambayo itafuata. Leo just nilihitaji tu kukufahamisha namna gani ambavyo tutaweza kutumia element ya img kuweza kuweka picha yetu na kuweza kuona inavyo display katika browser zetu. Na hapa nimekwambia kuwa kuna attribute nyingine ambayo tutaiongelea leo, ambayo attribute hiyo inaitwa kama ni alternative. So hii utaweka sawa sawa, then humu ndani utaandika sasa kama ilivyo jina lake alternative, maana yake kama picha haito display kutokana na error tofauti tofauti, mfano imekosekana ile path ya hiyo picha kupatikana. Kwa hiyo hapa haya maelezo utakayoyaweka ndani ya hii attribute ya alt yataenda kudisplay pale na kusimama kama ni maelezo yanayoelezea kile ambacho kilihitajika kuja kuonekana pale. Kwa mfano mimi hapa nitaandika burger image, nitasave hivi. Nikija katika browser yangu nikirefresh, hakuna kitu chochote ambacho umeona kime change hapa, na hii ni kwa sababu tu picha yangu mimi sasa hivi inaonekana vizuri tu bila tatizo lolote. Lakini kitokea nimekosea mimi extension tu ya hii picha yangu, instead ya kuweka jpg nimeweka jp, nikisave hapa nikirefresh picha yangu, nadhani umeona picha haija display, lakini imekuja kama
error fulani hivi ya kuonesha kuna image ambayo ilitakiwa display lakini imefail, lakini yakaja yale maandishi ambayo tumeyaweka katika alternative hapa, katika hii alt ambayo ni bagger image, ndio amekuja amedisplay hapa. Kwa hiyo unapotokea error yoyote, picha yako haikuweza kudisplay katika hiyo web page, basi atakuja haya maneno, haya maandishi ambayo utakuwa umeyaweka katika hii attribute ya alt. Hizi ni attribute mbili kubwa sana ambazo unatakiwa uzizingatie unapoweka image yako katika element hii ama tag hii ya img. So nadhani umeweza kupata idea na kuweza kupata concept jinsi gani ya kuweza kuweka picha katika web page zetu. Katika video ambayo itafuata tutakuja kujifunza sasa kuhusiana na height na width katika HTML. Vipi utaweza kuiweka picha yako hii. Acha nirudishe LG, save. Kija huku nikirefresh sasa hivi picha yangu imedisplay. Kama unavyoona picha imetoka kubwa sana, imetengeneza hizi baa za chini na pembeni za kuweza kuscroll na kuweza kuona image nzima, ambacho kitu hichi hakiko sawa. Kwa ni lazima uweze kufahamu hizi attribute nyingine kama height na width ili kuweza kuweka size fulani katika hiyo picha yako ika display katika hiyo web page yako. So usikose video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu hicho. Asante sana, share na wengine, like this video, subscribe channel yangu ya YouTube na ugonge alama ya kengele ili usiweze kupitwa na video yote ile ambayo nitai-upload katika channel yangu. Asante sana, tukutane katika video ijayo.